yote nyash ambayo iko dogo, small nyash, big nyash, au hata no nyash. Mm. Wanaweza ku dance na ku feel confident, kwa hiyo that's why. So kumbe hiyo ngoma haizungumzi ukubwa wa nyash, inazungumzia yani nyash zote. Yaani inazungumzia nyash zote, iwe ndogo, iwe kubwa, iwe haipo kabisa, yani nyash, nyash. Hiyo imetokana na video yako ambayo ili trend kwenye show ya Casper Nyovest. No, actually, unajua mimi ni mtu ambaye yani kila siku tu ni kitu ambaye ilikuwa yani nikiangalia in the mirror na sema da yani Mungu akanipa tu like nyash, you know? Yeah. Nikafurahi sana, you know? Lakini unajua you learn to love yourself. Kwa hiyo nikasema kuna vitu mingine ambayo na celebrate. Yani mili tofauti tofauti, wewe ni big, wewe ni ndogo, wewe ni mwembamba, wewe ni mnene, yani kila kitu big nyash, small nyash. Yani hiyo ndo message. Yani okay. Hiyo ina maana kwamba hata siku moja tujikusikia Abigail amefanya chapa. Hapana, yani mimi na nyash yangu ndogo hivi hivyo tu, yani mpaka watu wani accept me. Surgery ya kitu kingine? No, I don't think so. Mimi si judge mtu yoyote. Unajua kila mtu na mwili wake anaweza kufanya chochote ambayo they feel like doing. Lakini mimi binafsi sio mtu ambaye I'd encourage it, kwa sababu Mungu ana mipango zake. Kwa nini alimtengeneza hivi au kwa nini alimtengeneza mtu mwingine hivi ile? Kwa hiyo I don't encourage it. For sure, yeah. Kwa hiyo sidhani kama kuna siku mtanikuta siku moja, eh, mbona kama ghafla hivi amekuwa. Kwa nini umeamua kufanya Ronja ngoma yako? Last year nilikuwa tu recording, you know, staying inside. Kwa hiyo hii ni ngoma yangu ya kwanza ya mwaka. Kwa nikasema kwa nini nisirudi tu kwa ukubwa, so I decided to do something big. Okay. Yeah. Kuna watu wengine wanasema kutokana na partnership yako na Wasafi, huenda huko chini ya Diamond Platnumz au pengine mko kwenye mazungumzo. Hilo lina ukweli? No, hapana. Mimi niko chini ya label ya Sony Music Africa. Lakini Wasafi na Media na Diamond pia kama kaka yangu ni mtu ambaye amekuwa akinisupport for a very long time, you know. Mtu yeyote ambaye amekuwa akifuatilia safari yangu ya muziki anaweza kuona kwamba Diamond na Media yake ni nyash, period. Kwa nini nyash? Unajua mimi ni mtu ambaye watu wengi wanajua nimebarikia vitu vingi, lakini kwenye eneo ya nyash sio sana. Kwa hiyo kila siku nikiwa kwenye club, kila siku watu wanaongelea big nyash, big nyash, big nyash. Nikasema kwa nini nisikitengeneze nyimbo ambao watu wote nyash ambayo iko ndogo, small nyash, big nyash, au hata no nyash wanaweza ku dance na ku feel confident. Kwa hiyo that's why. So kumbe hiyo ngoma haizungumzi ukubwa wa nyash, inazungumzia yani nyash zote. Yani nyash zote, iwe ndogo, iwe kubwa, iwe haipo kabisa, yani nyash, nyash. No, actually, unajua mimi ni mtu ambaye yani kila siku tu ni kitu ambaye ilikuwa yani nikiangalia in the mirror na sema da yani Mungu akanipa tu like nyash, nyash ni nyash, period. Kwa nini nyash? Unajua mimi ni mtu ambaye watu wengi wanajua nimebarikia vitu vingi, lakini kwenye eneo ya nyash sio sana. Kwa hiyo kila siku nikiwa kwenye club, kila siku watu wanaongelea big nyash, big nyash, big nyash. Nikasema kwa nini nisikitengeneze nyimbo ambao watu wote nyash ambayo iko ndogo, small nyash, big nyash, au hata no nyash wanaweza ku dance na ku feel confident. Kwa hiyo that's why. So kumbe hiyo ngoma haizungumzi ukubwa wa nyash, inazungumzia yani nyash zote. Yani nyash zote, iwe ndogo, iwe kubwa, iwe haipo kabisa, yani nyash, nyash. Hiyo imetokana na video yako ambayo ili trend kwenye show ya Casper Nyovest. No, actually, unajua mimi ni mtu ambaye yani kila siku tu ni kitu ambaye ilikuwa yani nikiangalia in the mirror na sema da yani Mungu akanipa tu like nyash, you know? Yeah. Nikafurahi sana, you know? Lakini unajua you learn to love yourself. Kwa hiyo nikasema kuna vitu mingine mwembamba, wewe ni mnene, yani kila kitu big nyash, small nyash. Yani hiyo ndo message. Yani okay. Hiyo ina maana kwamba hata siku moja tujikusikia Abigail amefanya chapa. Hapana, yani mimi na nyash yangu ndogo hivyo hivyo tu, yani mpaka watu wani accept me. Surgery ya kitu kingine? No, I don't think so. Mimi si judge mtu yoyote. Unajua kila mtu na mwili wake anaweza kufanya chochote ambayo they feel like doing. Lakini mimi binafsi sio mtu ambaye I'd encourage it, kwa sababu Mungu ana mipango zake. Kwa nini alimtengeneza hivi au kwa nini alimtengeneza mtu mwingine hivi ile? Kwa hiyo I don't encourage it. For sure, yeah. Kwa hiyo sidhani kama kuna siku mtanikuta siku moja, eh, mbona kama ghafla hivi amekuwa. Kwa nini umeamua kufanya Ronja ngoma yako hivi? Ngoma moja tu, sio album, sio nini? I know, yeah. Na wewe ni msanii mkubwa sana. Asante. Yeah, kwa sababu unajua sijatoa nyimbo in a very long time. Tangu nilitoa EP yangu mwezi wa 9 last year. Nilikuwa tu recording, you know, staying inside. Kwa hiyo hii ni ngoma yangu ya kwanza ya mwaka. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisirudi tu kwa ukubwa, so I decided to do something big. Okay. Yeah. Kuna watu wengine wanasema kutokana na partnership yako na Wasafi, huenda huko chini ya Diamond Platnumz au pengine mko kwenye mazungumzo. Hilo lina ukweli? No, hapana. Mimi niko chini ya label ya Sony Music Africa. Lakini Wasafi na Media na Diamond pia kama kaka yangu ni mtu ambaye amekuwa akinisupport for a very long time, you know. Mtu yeyote ambaye amekuwa akifuatilia safari yangu ya muziki anaweza kuona kwamba Diamond na Media yake imekuwa, you know. Lakini unajua you learn to love yourself. Kwa hiyo nikasema kuna vitu vingine, unajua watu wengi siku hizi wanafanya surgeries,
wanaingia kwenye matatizo ya kiafya au they go to Uturuki sijui wapi kufanya surgery kwa sababu wanataka kuwa kama watu ambao wanaona kwenye social media. Mm-hmm. So I want to kutengeneza a song ambayo ina celebrate yani mili tofauti tofauti, wewe ni big, wewe ni ndogo, wewe ni mwembamba, wewe ni mnene, yani kila kitu big nyash small nyash, yani hiyo ndo message yani. Okay. So yani mimi na nyash yangu ndogo hivyo hivyo tu yani mpaka watu wani accept hivyo. Surgery ya kitu kingine? No, I don't think so. I mean, mimi si judge mtu yoyote. Unajua kila mtu na mwili wake anaweza kufanya chochote ambayo they feel like doing. Mm-hmm. Lakini mimi binafsi sio mtu ambaye I'd encourage it kwa sababu Mungu ana mipango zake, kwa nini alimtengeneza hivi au kwa nini alimtengeneza mtu mwingine vile. Kwa hiyo I don't encourage it. Mm-hmm. Sure, yeah. Kwa hiyo sidhani kama kuna siku na mtani. Baba Levo, wewe umewahi kujaribu kula chakula cha Aisha Bwete? Nimeshakula chocha cha pale, nimekula cha ndani anapika Aisha. Mm-hmm. Aisha kabla haja Aisha ni mpishi mzuri. Lakini sio mfanya biashara wa kula chakula. Kuna tofauti. Mama Ruby anapika kuliko Aisha. Kama anataka pika wao yeye anauza. Aisha Bwete anapika mwenyewe ndani. Nice. Thank you Aisha kwa kupika. Kibiashara sasa. Shilole anaendelea kufanya vizuri. Hiyo ina ubayaga hawezi. Aisha mwezi Shilole. Shilole ni tajiri kuliko Aisha. Shilole ana hela nyingi. Shilole tangu mimi niko mdogo, yani chali. Shilole ananipa hela mpaka leo nikihesabu ni bilioni 3.4. Aisha anasema Shilole anapenda kuonekana mdogo, ni kweli? Hiyo sasa Aisha amesema, sio Shilole. Kingine nini? Lakini wewe pia unahisi ili kumaliza hizi tofauti kati ya Aisha na Shilole nini? Aisha apunguze chuki, ajikite kwenye biashara zaidi, ndio itamsaidia kwa sababu Aisha si tunamjua. Mimi Aisha namjua mpaka bwana akachana huyu mume wake sasa na mume bwana wake. Vita ilikuwa ni kubwa. Lakini sasa hivi si Aisha amekaa vizuri, ana mume wake anamheshimu. Mimi ninachompendea Aisha ni wife material. Ingekuwa ni vita ya mapenzi, nani ametulia ndani kuliko mwenzake na kila kitu? Aisha amemzidi Shilole mara 70,000. Ila kwenye biashara Shishi Food, he's the best. Mimi wote ndio unajua Aisha. Tumeshinda tuzo, nimeenda kumsalimia Aisha. Alinipa mkono, lakini niliona kuna jicho alinipiga kama wewe, yani nimekaa kama wewe mbwa wewe. Kuna maisha unayatafuta ya vita. Nimekosa nini? Lakini all in all, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sisi ni Watanzania. Tunajadili sana kuhusu vyakula. Acha wafanye biashara ya vyakula. Na naona hii ni fursa pekee ya Aisha kwa sababu Shilole ni mkubwa. Ana followers milioni 10. Aisha ana followers ngapi ulivyowaona? Kwa hiyo Aisha kuchota upepo wa Shilole, hiyo ina ubaya gani? Hiyo ni safi. Ni nyashi, period. Kwa nini nyashi? Unajua, mimi ni mtu ambaye watu wengi wanajua nimebarikia vitu vingi, lakini kwenye eneo ya nyash sio sana. Kwa hiyo kila siku nikiwa kwenye club, kila siku watu wanaongelea big nyash, big nyash, big nyash. Nikasema kwa nini nisikitengeneze nyimbo ambao watu wote nyash ambayo iko ndogo, small nyash, big nyash, au hata no nyash wanaweza kudance na kufeel confident. Kwa hiyo that's why. So kumbe hiyo ngoma haizungumzii ukubwa wa nyash, inazungumzia yani nyash zote. Yani nyash zote, iwe ndogo, iwe kubwa, iwe haipo kabisa, yani nyash, nyash. No, actually, unajua mimi ni mtu ambaye yani kila siku tu ni kitu ambaye ilikuwa yani nikiangalia in the mirror na sema da yani Mungu angenipa tu like